Naibu Rais ana heshima na Wakenya, ana behave ni kama yeye bado katika administration. Nadhania anafaa kwenda induction ya kujifunza na kufundishwa, kwa sababu ile kiti amekalia haielewi na jielewi. Anafikiria hii ni mambo ya ile kukunywa zile Muratina mtaani. Yeye anafaa kujua yeye kiango yake si kurupa kutupa maneno, na awache ukabila. Ukabila Kenya imeshamaliza. Katiba yetu inaturuhusu makabila yote yazunguze na lugha moja. Kwa hivyo hii issue yake kuitwa haita jamii hii awache nayo. Anafaa kustyle up, na tutamwambia atakule kule katika uwanja ya kwamba awache na Raila. Raila sio rika yake. Kila mara anamka anasema juzi Raila alikuwa alienda Nyanza kutua Nyanza mambo yao na rais, na anafikiri Raila anataka handshake. Hakuna handshake Raila anataka kwa sahi. Raila pale yako ameridhika na ana wafuasi wake zaidi ya milioni 10 Kenya hii, na utaona mwenyewe leo. Kwa hivyo kama anataka kupimbana na rais, anataka kupimbana na Raila, basi aweke contest one, kwa sababu yeye vile anabehave kama local chief wa mtaa. Na nafaa kugrow up. Nasifikiria kwamba Kenya sisi tumelala. Hata akitukana Raila tutasimama ama tumwangalie. Anafaa kubehave kama deputy president. Anafaa kujua ni deputy president wa Kenya, si wa central wa Mount Kenya ama central. Anafaa kujua yeye ni deputy president wa Kenya. Namkumbusha, nimwambia kwamba hata Nairobi ameingililia akisema tu kabila fulani lipiga kabila fulani kura. Hakuna kabila fulani Nairobi. Kabila zote, mimi nimekuwa mayor hapa Nairobi na nimekuwa naongoza kabila zote kwa zile wakati nimekuwa na nyadhifa ya ofisi hiyo. Kwa hivyo hapa akitakuwa governor arudi Nairobi, awache na deputy president. So awache hiyo kangaroo, maneno ya kangaroo. Na I respect Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga sio rika yake. Raila Amolo Odinga atakuwa rika yake, na Raila Amolo Odinga na atakuwa rika yake wakati mwingine. Kwa hivyo Raila Odinga anajaribu kuongea na Wakenya kwa sababu shida ziko mingi hapa na pale. Kwa hivyo tunamwe expect any time from now ili tuanze process yetu ile ile kampuni. Karibu mheshimiwa. Chairman akishaongeza siwezi ongea. Sema neno moja. Hiyo ni neno moja tu. Chairman amemaliza maneno. Neno moja tu. Mambo iko sawa, tunangoja tu baba. Kama ile unaona. Hiyo chairman akishaongea sasa ni disrespect kwambe. Yes, you are one is very important. Kiwanja. Sasa kwa chairman anamwambia. Heshimu chairman.